Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Mbona naambiwa kuna foleni kubwa sana? Hamna, foleni sio kubwa sana. Sio kubwa sana. Na unadhani wewe ukiingia huko ndani kuchukua mzigo na kutoka unatumia siku ngapi? Kwa siku hapana, sio siku nzima. Inaweza kama ni masaa tu au saa moja mpaka masaa mawili, haichukui muda mrefu sana kwa sababu ya mlolongo. Wewe unadhani changamoto yetu nini kwenye bandari yetu? Barabara tu njia. Hizi barabara ndio changamoto yake. Lakini huku chini huku utendaji kote pako vizuri. Nimefurahi kusikia hiyo. Nini changamoto? Changamoto ndio foleni. Hiyo foleni. Mafuta yanakuwa yanaenda sana na matajiri hao. Unadhani foleni kwa sababu ya nini? Naona kwa ajili ya ujenzi na mzani, kwa sababu magari mengi yanatoka hapa na kwa ni mzani unaitesa foleni. Pale mzani tumeweka njia mbili. Kulia na kushoto. Ndio. Bado kuna foleni kwa sababu hiyo? Foleni na kuwepo. Unadhani kuna shida gani kwenye bandari yetu? Hapana shida. Umeenda vizuri? Umeingia vizuri. Kurudi vizuri. Hii process haina shida. Ya kupima mizigo kama hapo kwenye mizani. Sijapata shida. Wala njiani kuna usumbufu wote? Sijapata usumbufu. What's the challenge in our port? Anyway, this is my first time I didn't see any challenge here. In some other ports where when we go to Mozambique, we can spend maybe 3 days, 4 days, 1 week. But Tanzania? It's very fast. Yes, I like it. Thank you. Good. Thank you. We appreciate it. Thank you. Welcome again. Sasa hivi tuna upanuzi, mradi wa upanuzi wa bandari ambao gate namba 1 mpaka gate namba 7 tunafanya upanuzi, na gate namba 1 mpaka namba 5 yamekamilika. Kwa hiyo gate namba 6 na namba 7 ndio inaendelea, ambayo itakamilika mwezi Agosti mwaka huu. Kwa asilimia kama 40 ya sehemu huku ndani iko kwenye ujenzi, lakini pia nje kuna ujenzi wa barabara, upanuzi. Tunataka ile barabara iwe na leni 4, sasa hizi ziko 2. Na ile yadi ya shaba sasa ifanye kazi kabisa. Sasa tunaona kauli hii imetutia mashaka kidogo kwa mamlaka yetu ya bandari. Kuna nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli hata mimi nilishangaa ile clip niliyoiona, kwa sababu huo sio kweli, na hata sijui yule aliyekuwa anasema vile alikuwa na nia gani hasa, kwa sababu baada ya kutokea ile tatizo tulikuja hapa na wenzangu tukapata documents ambazo alitumia hiyo. Huyu mtu anaitwa, huyu dereva anaitwa Omar Mambo, aliingia bandarini tarehe 10 saa 8, akatoka saa 11 bandarini. Tarehe 9 saa 8 usiku Jumapili alipita Isuzu, akaingia hapa tarehe 10, ndipo aliporuhusiwa dokumenti zake, maana dokumenti zake zilikuwa tayari tarehe 10. Saa 10 na dakika 38 akashusha, akaondoka saa 11. Ameshusha na akaondoka. Shusha saa ngapi? Saa 11. Na ameondoka saa 10. Aliingia saa 10, akashusha mzigo wake, akaondoka saa 11. Na same day. Na hakuna, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu aliyekaa hapa siku 3, hakuna hicho kitu kabisa. Na naomba ile operations manager huyu kampuni, kwa sababu hii kampuni ni kampuni ambayo tunaihudumia hapa, ni kampuni muhimu sana hii Reload Logistics. Wana mzigo wao kopa, na tumewapa shed hapa, na pia tumewapa fork lift 4 za kuhudumia hao, kwa sababu tunajua umuhimu wa mzigo wa kopa na jinsi ambao unataka kujenga mahusiano na nchi jirani. Kwa hiyo tunawapa attention yote. Sasa tulishangaa huyu mtu atalikuwa ananiongea na kusema hivi. Sio kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yaliyosemwa na ambayo yanazunguka kwenye clip. Ni sielewi kwa nini alikuwa anaita tafaruku hiyo na kuleta hali ya kutoeleweka kwa jamii. Lakini pia TRA pale kuna foleni kubwa kwenye ile mizani.
Mizani ile mwanzo tulikuwa tunajua kwamba inafanya kazi sawa na mizani ya hapa ndani, kumbe hizi mizani mbili ni tofauti. Hii inapima uzito wa mzigo ili uweze kuchajiwa, lakini kule wanapima mzigo kuwezesha gari lao kupita kwenye barabara. Kwa hiyo ni function mbili tofauti. Lakini pale baada ya kupima na gari linatakiwa lirekebishe mzigo, iwe ni kupunguza au kuweka vizuri, lazima ukate ile seal yenu ya TRA waweze kurekebisha. Hakuna watu pale wa TRA, hakuna watu wako pale station, mpaka waitwe kutoka huku. Kwa nini waitwe kutoka huku wakati hizo zote function zetu kuanzia leo? Peleka watu station kwenye ile mizani. Abiria anapita, ameambiwa rekebisha mzigo, mara moja anakata seal, anafanya marekebisho, wanapima, anaondoka. Hatuna haja ya kumweka hapo masaa mengi. Sasa tunapokwaza huko nje, watu hao wana generalize, wanasema ni bandari. Hapo tuna mifumo inayotakiwa kuongea, alafu mmoja uongee vizuri, na nyie mnajua na tatizo linajitokeza mara nyingi, wateja wanasongamana hapa mpaka wanalalamika, na nyie ndio watafuta solution. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu April 1st April imekuwa na matatizo mara mbili. Mara ya kwanza ulikuwa ni mfumo wa Tanzania Electronic Single Window ambayo ilituletea matatizo kwa mwanzoni mwa April, ambao huu mfumo ambao unajengwa na wenzetu wa IGA. Na baada ya hilo Jumamosi iliyopita ndio taasisi zikapata matatizo ambayo ni swala la umeme zaidi, lakini sio la kimfumo, na hatujawa na tatizo lingine zaidi ya matukio. Management, endeleeni kuimarisha huduma za bandari. Ndio sura ya eneo hili lote. Lazima zungumze lugha ya uwajibikaji. Tunajua tunayo system zetu za kufuatilia mapato, lakini namna mapato nayo yanayopatikana ni muhimu yakahifadhiwa kwa mifumo hiyo hiyo ili kusiwe na mguso wa moja kwa moja. TRA ambao pia na nyie mnafanya kazi hapa, mko station hapa, hakikisheni maeneo yote ambayo yanahitaji uwepo wenu nyie mbwe hapo. Mwaka juzi tulipokuja hapa kwa mara ya mwisho tuliagiza TPA ifanye kazi masaa 24. Si kama mnaendelea kufanya kazi hiyo. Mnafanya masaa 24. Yes. Kwa nini? Tunataka tuone wateja anaingia saa 7 usiku anapata huduma anaondoka. Saa 10 alfajiri anakuja anapata huduma anaondoka. Itatusaidia sana. Tuna send message nzuri ili bandari yetu iendelee kuwa bora kwenye ukanda huu wa upande wa mashariki. Na sisi tunategemea wananchi kadhaa, kwa hiyo tusijiweke nyuma, tusio wavivu, kwa sababu nchi kadhaa zinatutegemea sisi. Burundi, Kongo, Zambia, hata Malawi na Msumbiji pia kupitia hapo Mtwara. Hiyo. Kwa hiyo ni muhimu. New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.